Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata ni kitibu. Karibu, ungana nami. Leo nataka tuzungumzie jambo zima la kuhusu relatives. Je, tuta handle aje relatives wa upande wote wawili? Yaani watu wa bibi na watu wa bwana tutawa handle aje? Manake saa zingine kuna mambo yanayofanyika katika ndoa yanatatanisha sana. Yanaleta msukosuko katika ndoa. Ni kwa sababu hayo mambo hayakuzungumziwa. Na ndio sababu leo nataka tuzungumzie mambo ya how to deal with your relatives. Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata ni kitibu. Karibu, ungana nami. Naam, hujambo mtazamaji wangu, rafiki yangu, jirani yangu, mdogo wangu, mkubwa wangu. Mimi kama kawaida Malkia wa Vijembe nimekuja kukupasha, kukujulisha, kusomezana na nikukate pia mkato ambao utakusaidia kimaisha, mimi na wewe pia. Jiunge na hii safari tukazungumzie moja ama mawili kuhusu mahusiano ama mapenzi. Leo nataka kuongelea jambo ambalo mimi limekuwa personal, alafu pia nimeona likisumbua watu wengi katika ndoa. Na sasa katika video zilizopita tumeongea kuhusu vile utapata mchumba nini hadi kuingia kwa ndoa. Na sasa ukishaingia kwa ndoa, jamani, kuna mambo ambayo twafaa tujadiliane. Na leo sana nataka kuangazia ndugu zetu wanaume, lakini si wanaume peke yake. Naangazia pia sisi wanadada. Tukishaingia katika mahusiano, je, ni mambo gani ambayo twafaa tuzungumze tukiwa wageni? Leo nataka tuzungumzie jambo zima la kuhusu relatives. Je, tuta handle aje relatives wa upande wote wawili? Yaani watu wa bibi na watu wa bwana tutawa handle aje? Manake saa zingine kuna mambo yanayofanyika katika ndoa yanatatanisha sana. Yanaleta msukosuko katika ndoa. Ni kwa sababu hayo mambo hayakuzungumziwa. Na ndio sababu leo nataka tuzungumzie mambo ya how to deal with your relatives. Jamani, relatives najua ameleta issues, tutawazungumzia zaidi na zaidi. Lakini leo tunataka kuongelea part ya kuwa, je, ni nani anafaa kuja kuishi na sisi kama couple mpya, kama watu tulioana majuzi? Kwa sababu saa zingine kuna mambo tofauti tuongelee. Kama wewe ni mgeni, umeolewa kwa ndoa juzi, una bwanako hata hujamjua vizuri, haja kujua vizuri, muda si muda, ghafla bin vu ushaletewa sijui mtoto wa mjomba, ghafla bin vu mtoto wa sister yake amekuja, ghafla bin vu mtoto wa brother yake ankuja kuishi na nyinyi. Jamani, wamekuja kuishi, wamekuja tena kuishi, wamekuja na kiburi na kifua, alafu waanza kuona tu tayari all of a sudden ndoa yaleta mlumbano. Mimi sasa hapo sitaongelea hawa wakuja, nataka kuongelea kuhusu sisi tulio katika hii ndoa. Je, tuwafaa tujadiliane kivipi? Na kwa hivyo wewe mume na mke, kama mshaingia kwenye ndoa, kaeni chini mjadiliane. Je, sisi ni muda gani twafaa kuishi kabla hatujaanza kuhost watu? Ni muda gani twafaa kuishi kabla hatujaanza kupitwa? Hii pite ya saa zote, nyumba imejaa na hata hamjapata watoto, wengine mna mtoto tu mmoja, lakini nyumba iko hoteli. Kuna yule yuko university, kuna yule yuko college, kuna yule sijui yuko high school, wamejaa tu wapishana. Yaani nyinyi wenyewe hata hamna muda na each other because nyumba imejaa. Mlioana juzi lakini mwapika kilo 4 za unga sima. Mlioana juzi lakini mwapika nusu bandari ya chapati. Tafadhali, au mambo yafaa tuongelee. Je, nani wafaa kuja kuishi na sisi? Na akija kuishi na sisi, anaishi vipi kwetu? Kuna ile ya dharura tu, watu wako ushago, wazazi wao wako ushago na ameitwa university, labda mko town Nairobi na hana mahali pa kuishi. Je, huyu mtu akija kuishi, mwafaa kuishi? Mimi kwanza, mawaidha yangu kama mtu ambaye nimeolewa, nimeishi kwa ndoa miaka 14 na nimekaa na in-laws, nimekaa na watu wamekuja kwangu kusoma. Mimi nikaulizwa upande wangu, nitasema hivi: kama kuna mapeni, tafadhali wapelekeni hao watu hostel, wakakae hostel, muwalipie. Afadhali wakiwa kule madhara yataisha. Maana hizi chuchu zao, yuamka saa 2, yuala mkate mkubwa, kiuno chake kila siku washinda kimeinama, kimezunguka, yuafura, yuajipaka lipstick ya shilingi 10,000. Huo udaku wapelekwa na wale wanaokuja kuishi na nyinyi. Kazi yao kubeba ripoti wakipeleka. Kazi yao ni kukaa wakienda wakiwagonganisha. Yale mema utakawatendea ndugu yangu,
si rahisi watayaona. Hawa wako pale, mtu yajigamba tu, niko kwa bradhangu, niko kwa mjombangu, utanifanya nini? Hawajui contribution yako kwa hiyo maisha. Kwa hivyo kama kuna uwezo, wapelekeni wakakae hostel, na kama hakuna uwezo wa kuwapeleka kwenda kukaa hostel, mimi mawaidha yangu ni hivi: before wakuje, kuwe na sheria katika ile nyumba. Mkae chini na mume wako, mjadiliani. Mtu akija kuishi na sisi hapa kwetu, sheria zetu ni A, B, C, D, na sheria ziwe very simple. Mimi huwa nasema kama waishi kwangu, sheria zafaa ziwe 2 peke yake. Mimi and my husband. Rule number 1, my husband and me, we are always right. Rule number 2, when we are wrong, refer to rule number 1. And if you can't conform to our rules, nenda kwa mamako ama rudi kwenu. As long as unaishi kwangu, as long as unaishi under my roof, fuata sheria zangu, na kama waziona ni ngumu, rudi kwenu tafadhali. Manake kama kweli kwenu kulikuwa kuzuri, mbona ulikuacha kaja kuishi kwangu? Ungesomea huko kwa basi kwenu, lakini uko hapa, lakini una kimbelembele. Hapana. Couples, young couples, sit down, discuss who is coming to stay with us, na akija ataishi vipi, sheria za hapa kwetu ni vipi. Bebe kama mwanamume wasema kwetu huwa hatuoshi vyombo, kaa huko kwenu ndugu yangu, ambako hakuoshi vyombo. Ukija kwetu vyombo vikichafuka utaosha, na kama utaki uende kwenu. Umenielewa? Yes, that's how we are going to live. Mkae chini mjadiliane, nani atakuja kuishi kwetu, atakuja kuishi muda gani, na atakaa kivipi, na ni what extent, sisi ni support gani tunafaa kupeana. Mambo ya watu kwenda ushago kukaa kikao, mambo ya watu kwenda ushago kuniamulia mimi ama mume wangu, wamekaa kwa ushago ati utasikia kuna kawaida most of the homes kuna ule mtu wao make decision. Umemaliza form 4 utaenda kukaa kwa fulani. Kwa nini wewe asije kwako? Huwezi kuja kuishi kwangu kabla sija konsultiwa. Hauwezi kuja kukaa kwangu kabla sijaambiwa. Hauwezi kuja kukaa kwangu kabla sijaamua. Hauwezi kuja kukaa kwangu kabla sijaangalia uwezo wangu wa kifedha. Kwa sababu hapa ni kwangu na mimi najua. Wanaume nataka kuongea na nyinyi. Support your wives because nyinyi mwanyamaza. Ukiulizwa fulani aje aishi, wanyamaza. Then mimi nikiinuka nikikataa, mimi ndio naonekana mbaya. Wanaume jifundisheni kusimama na kusema no to your people. Kama unajua uwezo hakuna, simama, ambia familia yako siwezi. Mimi na mke wangu hatuna huo uwezo. Na wacha familia yako ijue kuwa hiyo imetoka kwa mdomo wako, si mke wako. Sawa? Na nyinyi relatives pia, learn to respect people's home. Mjifunze kuheshimu familia za watu. Huyo wenu alikuwa wenu kabla hajaoa. Huyo msichana alikuwa wenu kabla hajaolewa. Mambo ya kuamka tu na kupack mabagi naenda kwa mjombangu, mambo ya kuamka na kupack mabagi naenda kwa bradhangu, bila kumuuliza huyu ni mume wa mtu sasa, si ule kijana wenu single. Huyu ni mke wa mtu sasa, si ule kijana wenu single. Kwa hivyo kwa hivyo mfanye nini? Mujifunze kuconsult. Na nyinyi familia pia, husband and wife, new couples, learn to speak same language. Mukisema hatutaki aje aishi, nyote muongee kuwa haji kuishi. Mukisema aje kuishi, nyote mkubaliane aje kuishi, lakini aje kuishi na sheria zenu. Kwa hivyo familia, young couples, please discuss how you are going to handle your relatives, especially wale watakuja kuishi. Kwa sababu wacheni niwaambie, relatives wakuja kuishi, at the end of the day, hao ndio vuruga ndoa, hao ndio uleta madhara katika relationships. Leo yuasema hivi, akienda nyumbani yuasema hivi kukuhusu. Bwanako akifika nyumbani anaambia mke wako ni mbaya, yeye yala nyama, watu wengine wapa maragwe, ambao ni uongo. Most of the time they carry lies to the village, ndio wewe uonekane mbaya. Tafadhali jifunze kuongea na mke wako na kuamua. Na kama mna uwezo, my advice, wapelekeni hostel. Pay for them wakiwa huko kando. Wacha waishi uko kando. That is my advice for today, how to deal with relatives. Tutaendelea part 2, jinsi tena ya kudeal na relatives na pesa. Lakini kwa sasa nataka tujue relatives wakuja kuishi ni jambo ambalo limekuwa kidonda sugu. Tafadhali discuss it when either you are dating or newly in the marriage. Discuss it. Nani atakuja kuishi, nani hatakuja kuishi. Unless ni jambo la dharura kama ugonjwa, hiyo tunaelewa. Masomo pia ni dharura, lakini pia masomo mtu anaweza kaa hostel. Masomo mtu anaweza soma mahali popote. Pia hilo ni jambo tuweza
tuweza kaa tukadiscuss, lakini dharura ya ugonjwa, that one we can't discuss. Manake hakuna binadamu ambaye ametaka kuwa mgonjwa. Wakuja akiwa mgonjwa ni sawa, tutamshughulikia, manake ugonjwa ni wa muda, atarudi, na kama hatapona basi tamrudisha kwenye sanduku akapumzike mahali pema peponi. Lakini mambo ya njoo kulienda kukawa, njoo uishi hapa, kaa kwenu, situsumbue sisi. Na hao wanakaa na watu wakioa, basi hawa kuishi kwa wenyewe. Wakioa ndio wagumu kuishi na mtu. Ndio roho chafu kama nini. Washaharibu kwa wenyewe, sasa wameoa wajifanya wamefika. Hawezi hata karibia mtu. Tafadhali tuheshimu nyumba za wenyewe. Ziwe ndogo, ziwe kubwa. Wao watu wala maragwe mara 3 kwa siku, huko ni kwao. Huko ndiko wameridhia. Kwa hivyo muache kuingilia manyumba za watu, na mkienda kuishi kwa wenyewe muishi na heshima, muishi na adabu. Pia si tuliishi kwa watu, tuliishi vizuri, tuliishi na watu. Tulikaribishwa kwa wenyewe. Mbona wewe ukija hapo vuruge tu, kila kukicha wataka kukaa vile ulivyo. Umeinua kifua hivi na uwezi afford hata tissue. Kifua unkiweka juu, na ukiamka auntie nataka toothpaste. Ukiamka anko nisaidie na pesa za tissue. Uwezi nunua lolote. Lakini kifua, wewe ndo mwanahabari mkubwa. Ukifika ushago wasema waandika report. Waandishi wa magazeti waje kuomba notes kwako. Vile ambavyo una ripoti za vile kwa mjomba wako watu wanaishi, ama kwa aunti yako watu wanaishi. Udaku. Wala utakupeleka mahali. Badilikeni. Lakini new couples, discuss how you are going to live with these people. Wanavuruga ndoa ndugu yangu. Wanatatanisha, waleta umbea. Hao ndo waja hapo wakibeba wakipeleka huko wakirudisha huko. Wakibeba wakipeleka huko wakirudisha huko. Kwa hivyo tuya discuss, ni muhimu. Asanteni, tutaendelea part 2 ndio hiyo yaja, basi tutazungumza mengi zaidi, lakini kwa sasa litieni akilini. Kama una uwezo mpeleke hostel akakae huko na wenzake, wanafunzi wenzake, kwani hostel zilijengewa watu ambao hawana mahali pa kukaa huku Nairobi. Hostel zilijengewa wanafunzi ambao kwao ni mbali. Kwa hivyo wako wapeleke. Mimi pia wangu wakija kwa kubwa masharani nitawapeleka pia hostel, wakakaa waache kuvuruga nyumba za watu. Upo. To subscribe, to like, to share, to comment. Ndio basi tusonge mbele ndugu yangu. Malkia wa Vijembe ndo kama huyu, ndo kama hivi amerauka hapa. Mimi ni Malkia wa Vijembe. Nakata nikitibu. Karibu ungana nami.